Mbia sasa, wewe tayarisha marungu, najua kazi ni kesho. Kesho asubuhi na mapema. Mimi nimesha tayarisha hata nimeongea mkubwa. Wewe kuja hapa. Unatembea nani unatembea na mazuri hapa kwa barabara? Afande nini mbaya? Hebu niambie unatembea nani na mazuri hapa? Naenda kutoa punda amechoka. Hujasikia punda acha kunishika hivi. Nani ndio nita punda hapa? Punda amechoka bana Afande. Eh? Rahawa kisema acha nikwambie kitu. Ngoja nikuulize. Afande usinishike hivi. Utasikia kimekuwa kibaya hapa sasa. Punda. Eh? Nitakugonga hadi sasa. Usijaribu kuvijana mimi. Rahawa kisema leo ni holiday. Ni holiday. Akisema okay. Kesho ni Christmas na chinja ng'ombe. So achana na mimi. Acha nitakuja kukula hiyo ng'ombe yenu. Acha tu niende maandamano in peace. Maandamano sahi bado masaa haijafika. Haijafika masaa ndio tuwapige madhurungu. Acha kuupike nani? Siwezi kukuachilia. Raundi mimi sikuachilia. Nimeenda mazoezi sababu yenu. Unasikia? Afande utaacha niende maandamano. Hebu niangalie. Unaona ni mazoezi. Napoteza wakati hapa juu yako. Utaanza kuniambia hapa. Unarusha aje sufuria yangu chini hapa. Unarusha aje sufuria maandamano chini. Sufuria maandamano. Unaona maandamano ya nini? Unarusha aje sufuria. Maandamano nani mgombea ni maandamano? Unataka nikuwekelee moja. Juu nikaambia hivi. Unapandisha vitu. Nikienda kusupport Rao. Unaanza kunishika hapa hivi. Wao wana kura ulipiga kura kwanza. Ndio wanasema hapa. Eh? Wacha tu niende maandamano in peace. Nirudi kufanya nini huko? Huko rest. Hauna tiaga sadu nipiga, hauna tiaga safande. Unanigonga na chuma. Hauna tiaga sadu. Unanigonga na chuma. Hauna tiaga. Enda uite GSU. Leo ni kubaya, leo tulali. Tunaanza maandamano. Friday. Unajua nataka kukula rungu. Mimi kuna kitu unaniambia. Uachane na sufuria yangu afande. Utaachana na sufuria yangu. Afande utalia. Afande utalia. Umemaliza afande? Eh? Afande umemaliza? Eh? Maandamano itaisha. Maandamano lazima ishe. Muamuta tuzumbua hapa. Sisi tunaleta maisha. Maandamano. Songa huko wewe. Uwezi nishtua na hiki. Unanishtua na hiki kitu. Unadhani mimi naogopa hizi? Mimi nimepigwa tiaga sadi kwa kichwa. Sijani kwambie. Hizi tunanionyesha hapa. Sijani kwambie. Sisi tutawapiga kesho tuwamalize kabisa. Wewe jiandae zaidi vile unajiandaa. Na nitaanza na wewe, unasikia? Rao amesema. Ni vile sina rungu za hii, ningekupiga hiyo rungu kwa hizo. Si unipige, kwanza nina kuogopa. Simama hapo. Hii financial bill, lazima irudi chini. Hakuna hiyo mambo hiyo. Kwa Kenya unateseka, lazima mtatoka kwa serikali. Tunataka nyinyi mjitegemee. Tujibe ushuru jitegemee wewe. Tujitegemee nini? Usinitegemee. Unaniweka kwa ukuta kwa nini? Songa hivi haraka. Hebu songa hivi. Punda amechoka. Tunakuwa hiyo punda kwa ofisi. Punda amechoka si wendi wa punda. Nyinyi ndio mnafanya kazi. Usinitusi afande. Afande itakuwa mbaya. Wacha niende maandamano. Don't try me. Usiende maandamano, rudi zaidi. Afande utaacha niende maandamano. Wewe kijana unakaa kijiji. Acha niende maandamano. Bora mnazungua. Afande utaacha niende maandamano. Usizoane na yeye afande. Uniache niende in peace. Wewe wewe ndio uambie Zakayo lazima atoke kwa hiyo ofisi. Hiyo punda imechoka. Nimekukataza usiende maandamano sasa hivi. Unasikia? Unajua mnaleta shida hapa. Siendi kuibia watu. Mimi naenda kufanya peaceful demonstration. Fanya hivi. Wewe kwenda, wacha mimi niende nilete mazila huko. Ngoja uone. Enda ulete ndani hizo. Unanigonga? Eh? Enda ulete hizo mazila. Enda ulete hizo mazila. Acha cheze hii game yako. Acha cheze hii game yako una. Enda ulete hizo mazila. Acha kingi hapa. Sikuogopi sasa hivi. Enda ulete hizo mazila. Sikuogopi. Enda ulete hizo masila. Wewe mjinga hapo, acha nileta masila. Tutadeal na wewe kabisa. Enda ulete. Tutadeal na wewe. Kuja na usi sauti ya gas. Eka tia gas vizuri. Kijana amenizumbua sana muda mrefu. Haki ya Mungu ukufe tu. Nana kuogopa afande mjinga hii. Na nisiye kuona kwa hii station. Wame.